Samahani Mbwela, haujakutana na Sabra? Hapana. Kwani kuna shida baadhi? Amekuwa anasumbua sana. Asante. Mbona hujafunga visikizo? Si wajibu wangu. Ni wajibu wako wewe hapo. Umeanza. Wewe maliza. Umeridhika? Ndio, nimeridhika. Lakini kuna jambo la muhimu sana tulitaka kulisahau. Jambo gani hilo? Uliaga unaenda kuchota maji. Unakumbuka hilo? Yeah, nakumbuka. Basi mimi nitakupatia ndoo ya maji uende nayo. Wazo nzuri hilo. Haya, sawa. Sabra, nataka uniambie ulikuwa wapi? Mimi natoka kisimani. Umetoka kisimani wewe? Hivi nikuelekeze mara ngapi wifi yangu? Kwani unanifanyia hivi? Unamjua kaka yako vizuri. Kwani unataka kuniletea matatizo? Sabra, utoke kisimani afu uje na ndoo nyingine? Yaani leo ndo nimeamini kama unipendagi. Aya, mimi nikishachika utapata faida gani? Unajua kabisa kaka yako wewe ndio roho yake. Lakini unafanya vitu kama vile mtoto mdogo eti. Au kosa langu mimi nikukulea wewe? Sasa kaka yako katoka sasa hivi hapa kakufuata kisimani. Hapana wifi. Naona unachokitafuta. Labda unataka uone mimi. Mambo? Poa. Mzima? Namshukuru Mungu. Karibu ndani. Asante. Mbwela, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Jambo gani hilo? Hivi ni wakati gani mzuri kwa mkulima wakati wa maandalizi ya shamba
kukuhudumia mbegu wakati wa mavuno. Upo wakati sahihi hapo. Mimi nadhani ukatoto ni sahihi kwa mkulima. Ndio maana zote anazipitia. Wow. Una maana gani? Nilikuwa na maana ya kukuuliza. Na nilikuwa na sababu kuu ya kukuuliza. Kwa sababu wakati ule tulipokuwa tunafanya kile kitendo, nilipata ujauzito. Hongera sana. Asante. Unakwenda kuitwa mama, si ndio? Nilikuwa naomba tuweze kuilea mimba pamoja. Una kichaa? Umesema makubaliano yetu, si ndio? Mimi na wewe tulikubaliana kwa kazi na uliniomba ili uweze kumkomoa mume wako, si ndio maana yake? Sasa masuala ya mimba inanihitaji mimi tena. Na masuala na wewe? Mbwela, hii mimba utailea utake usitake. Kwa sababu siwezi kumpelekea mimba mume wangu aliyakuwa mimba ni ya kwako wewe. Hii mimba ni utailea kwa vyovyote vile. Alafu ukiniangalia anaweza kaishi na mwanamke kama wewe? Unahisi ni hivyo? Tasikiza nikwambie kitu. Mbwela, hilo unalotafuta kuja kulipata. Hii mimba ni utailea kibishi tu. Labda nisiwe mimi. Yaani kiwa mimi nipo kwenye ardhi. Hii mimba utailea kwa vita, kwa vyovyote vile. Na kuahidi leo. Unafurahisha sana. Sasa, toka kwangu. Toka kwangu. Kaulamba usembe wako lero, kaulamba mama. Namba usembe wako lero, kaulamba mama. Kaulamba usembe wako lero, kaulamba. Mizimu ya Kulume na Kumoso, nimekuja mjukuu wenu. Lile kafala mlonituma nimeshalimaliza. Sasa nimekuja kwa ombi lingine wewe. Kuhusu yale mashamba, nataka niamiliki mimi Numbwaziko. Na wale vijana, hasa yule Mbembe, nataka nimuue kabisa. Asiwepo duniani. Na wasikiliza mizimu, mnasemaje? Mtanisaidiaje? Tumekuelewa, tumekusikia. Tumekuelewa, tumekusikia. Lakini Mbembe hawezi kufa kichawi. Wale vijana hawezi kufa kichawi. Cha kufanya sasa, tunaomba umpe kesi ya kidunia kwa tukio lililotokea la mdogo wako kufia ndani mwake. Fanya hivyo, utayaona mafanikio. Hilo jambo kwa Numbwaziko hajawahi shindwa. Nitamsababishia hiyo kesi mnayosema nyinyi, kwa sababu nawasikiliza sana mizimu. Na mnaposema nyinyi, mimi kwangu mafanikio yote nayaona. Nimewaelewa. Hilo swala dogo kwangu kwa Numbwaziko.